Sisi tumekuja leo hapa tunataka kukushukuru. Na mama maskini. Na hawa kina basi maskini tutadharauliwa kabisa. Kina mama mko hapa mjaza? Kwamba hata kina mama maskini watoto wetu wenye. That's why we are here this morning. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya sawa. Dada Marita, Edna, Francisca wewe tu mahali ulipo. Francisca uko wapi? Umeketi wali wakamba wameomba. Ongeno, utarudi kanisa kule upeane uruditi ya kushika samaki. Mungu wa leo nimeona amepima mambo yake, najua kuna kesi. Haijaiva kule ndani, cream itasaidia kweli. So please, can you organize with your buses and organize for them? Miaka nyingi. I just love you my mbele, na kuhakikisha maslahi ya jamii yote mbeka mbele. Tafadhali. Hawa mama ni ganga. Ndio tuweze hata kutumia hiyo. Bila tumefinyiliwa na sisi wa mama, wengi wetu wenye tuko hapa tumefinyiliwa sana. Biashara zetu zimeharibiwa sana. Country, kila kitu inakuja wakulima market. Ipande na sisi tumeamua tunashikilia nani? Shikilia na tutakuachilia. Ile tu ningependa kulia. Pambano, bado mapambano, bado. Hidi ya kabila moja. Mudinyi, mudinyi. Kwa kazi munayo ifanyi. Aya, aya, aya. Nataka kusema ya kwamba, Bisho atatusaidia sana. Kwa jina naitwa Grace Wanjiro Ndongo. Nime Bisho. Sahia kabisho kwa kituambia. Nataka kusimama prebo inaendwa. Na sindwa tutaenda kufanya nini. Watoto wanaenda na nini. Saidi ingine ya wale marriage. Ikivunjika, unangia cost. Kwa sababu watu wamekasirika. Wanasema sana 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 sana. Na ametusaidia. Uongozi wa Hustler Nation haujaanza juu ukateremka. Uongozi wa Hustler Nation umeanza chini ukapanda. That is the leadership that we want. Uongozi ambao dictation ya huo uongozi, mwelekeo ya huo uongozi, zile mambo hiyo uongozi inapanga, hiyo yote inakuwa dictated na watu wa grassroots. That is the leadership we want. Bottom up, not up bottom. Up bottom ndio tuko nayo saa hii. Si umesikia vile watu wa soko waliongea? Soko zimebomolewa, mabiashara imeisha kwa ajili gani? Imeanza juu, inakuja inagonga watu chini. Na mwenye ako chini, hana sauti. So brethren, let us get serious. Hii mambo ya top bottom, tumewachana nayo. Sisi uongozi wetu, kuanzia deputy president, tunaanza na nyinyi. Tunapanda na nyinyi. Kila mtu, hata yule ako pale chini kwa miguu, you are as important as the presidential candidate on the top. You are as important as anybody else. Hata sisi wenye tunaendea kiti ya governor, bottom up. Amen. So, hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema, oh, sijui deputy president, hajafanya. Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president, na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Wewe ndio ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya. Kazi yako sio kuwa nyapara yangu. Wewe kwenda kazi, ufanye kazi ile wewe umechaguliwa na wananchi, fanya hiyo kazi. Wacha kazi ya kujiwekelea ya unyapara. Mimi najua ile kazi nimepatiwa kikatiba. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika kwamba kuna kazi alinipatia sikufanya. Sasa wewe unalalamika kama nani? Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi? Ulisikia wapi hiyo maneno unasema sijatimiza wajibu wangu? Na rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika, wewe unalalamika as who? We want to work together with these women leaders and our members of parliament and whoever else is willing to work with us to see how we can support women at the lower level so that they can also manage small enterprises kwa njia ambayo inaweza kufaidi hasa kina mama wale wa chini sana. We need to support those women right at the bottom of the pyramid. We want to see how we can lift them up. Yeye mnanielewa? Yes, tunataka kuwasaidia
kila mtu apate mahali ya kujishikilia, kila mtu apate vile anaweza kusaidika, kwa sababu tunataka kuishi katika mahali ambapo hakuna mtu analala njaa. We must look out for the women who are vulnerable, who are right at the bottom of the pyramid. Na mimi nataka nyinyi kama kina mama munisaidie na mtusaidie katika jukumu hiyo, ndio tujue tunaweza kuwasaidia hawa kina mama kwa njia gani. Ni kwamba Kenyans have dictated where they want their destiny. Now their destiny is to have somebody who has a linkage, a connection with those small people, those forgotten society down there. Na hapo ndio tuko sisi, ni mahasora. Na tunataka mtu anajua shida zetu. Si mtu anafikiri zote ate kama ate tunatoshana mwanguo, ate tupo tumetoshana. Hapana. Kuna watu wamelala njaa na watu wengine hawajui. Deep state, I want to warn them, and I will keep warning them every other single day, that Kenya belongs to Kenyans. It does not belong to individual. And individual vendetta in interest is nowhere in the doors of the Republic of Kenya. The Republic of Kenya sovereignty is Wanjiku. Wanjiku, it is your choice. Make, determine. Nobody will dictate you where to go. Put your vote. Kura yako ndiyo sauti yako. Pamoja. Chief Justice Maraga ameambia Uhuru Kenyatta a dissolve nini? Parliament. Na hata mimi nasimama hapa leo mbele yenu nikisema amechelewa. Inafaa angekuwa may dissolve last week. Turudi kwa elections, mpige kura, turudi ndani. But pia mukirudi, mukipiga kura na msipatia wa mama wetu, bado will continue with the same problem. So you are the solution to the problems that are bedeviling Kenya. Wakaona hustler amebeba ground. Ground isha wami, isha enda. Sasa wakakuja na story ingine ya ujinga, ati sijui kuna deep state na system. Mimi nikasema in 202, mlikuwa mmezaliwa? Sasa, mnajua president of Kenya alikuwa nani? Alikuwa president Moi. Yani hakuna, hatujakuwa na power ingine kama hiyo. Real power. Si mnajua? Na akachagua alitaka nani yawe president round hiyo? Uhuru. Uhuru alipata, hakupata? Si alianguka? Despite your system. Despite your deep state. Hata round hii mwenye kuamua ni nyinyi, kwa sababu kura ziko na nyinyi kwa mifuko. Jambo hili wa mama umeikamata ni jambo zuri. This kuwa na maisha mazuri ni wa mama kuwa na maisha mazuri. When women have good life, all of us we have good life. Sina mna hiyo. Hata sasa ile shida tuko naye na vita ile tuko naye hapa is change of generation. Kwa sababu Kenyatta alipowacha uongozi ama akatuacha, aliwachia Moi because Moi was younger. Ama sina mna hiyo. Moi alipoondoka aliwachia Kibaki because Kibaki was younger. Kibaki alipotoka akawachia Uhuru kwa sababu Uhuru wa Sianga. Sasa Uhuru ndio amefunga lock up sasa. Hakuna mtu mwingine amezaliwa siku ya independent mbele huko nyuma atachukua uongozi. Hakuna sasa. Deputy President hapeani wheelbarrow. Hapeani mgogoteni. Hapeani vitu za nywele. Hizo ni zile vijana wanaitisha. Kijana anaulizwa unataka kufanya kazi gani? Mimi ile kazi nafanyanga ni ya garbage, na ile kitu sina ni gumboot. Umempea dege ya paku wapi? Na tusikizane tu. Umempea dege apeleke wapi? Yeah? Unampea gari apeleke wapi? Yes? Wale watu hawaelewi ni nini inaendelea. Tafadhali nyinyi wa mama wa Nairobi ndio mtaelimisha hawa watu. Yeah? Watu kama kwetu Kayore Central, last term, MCA alikuwa kijana wa garbage. Ukweli ama uongo? Kayore Central Ward, Kiama, alikuwa kijana wa kuokota nini? Garbage. Alikuwa anatumia hizo gumboots, mikokoteni, wheelbarrow, na akafanya nini? Na akapita. Kwa hivyo, hatuwezi anzia pale juu. Silikweli? Lazima uanze hapa chini, ndio unakuja juu ukifanya nini? Ukijipanga kidogo kidogo. Yeah. Sisi ile tunataka kina mama Nairobi hii ni kupigana na umaskini.
na kupigana na hii watu wameanza kuleta ukabila, wanaanza kuita watu wa kabila fulani, wanaanza kuambia unajua kulikuwa kukaenda vitu kama hizo. Sisi kina mama wa Nairobi hatuna kabila, kabila yetu ni hasoli yetu, kabila yetu ni ule umaskini yenye tunataka kuangamiza. Na ndio to make our statement, lazima tushikilie mtoto wa maskini. Ndio tupee hawa cool kids wajue sisi maskini pia, watoto wa maskini wana sauti. Ile hasoli yako yenye inakupatia chakula jioni, hiyo ndio kabila yako. Kwa sababu mahali tunaishi tuko majirani na kila mtu kabila tofauti tofauti. Chumvi kiisha unaenda unaomba kwa mtu mwingine mwenye haujui kabila yake. Wendi kumuomba kwa sababu yeye ni wa kabila yako, sivyo? Na nashukuru kwa sababu umekuwa ukisimama na masla. Na vile umesikia kuna viongozi ambao wamekuwa hii Kenya kwa miaka mingi, hata waelewi kuna wenye wanatumia wheelbarrow mkokoteni. Hawajui ule asla ambaye anauza miwa anahitaji wheelbarrow. Ule asla ambaye anasongesha msiko yake kama ni mboga anahitaji mkokoteni. Na vile mheshimiwa Mejadonga amesema, mimi nimeona vile deputy president anafanya. Kabla ajiita vijana hapa, anawauliza nyinyi mngetaka niwasaidie na nini. Hawa vijana wengine wanasema wanataka car wash, wengine wanasema wanataka tank, wengine wanasema wanataka wheelbarrow. Nakumbuka deputy president siku ya kwanza kabla atulete wheelbarrow hapa aliuliza, sasa deputy president ataitisha wheelbarrow, atanunua wheelbarrow. Akawapigia vijana wenyewe akauliza, mmesema mnataka nini? Wakasema sisi tunataka wheelbarrow. Unasikia? Na mkokoteni. So nataka niwaambie wale wengine wote ambao hawaoni wheelbarrow ni ya maana, waanze kununua mapickup na malori. Sisi wacha tushughulikie ya wheelbarrow na mkokoteni. Si ni kweli? Kwa sababu pia wao ni viongozi. Na Your Excellency, sisi tutasimama naye kama viongozi pia wa Nairobi. Na tumekuwa tukisimama na yeye, tashikilia wa mama, tashikilia vijana, tuhakishe kuwa hasla ule mwenye aliuza kuku, mwenye anadharauliwa, tunampitisha akue president, ndio tuheshimiane na watu. Ndio tuheshimiane for once, ndio?